Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam 'ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wal ghurri mayamin man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana wakati kama huu. Baada ya swala dhuhuri, huwa tunasomeana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo tupo katika kueleza masala ya kifiki. Tupo katika suna sehemu ya pili, suna za swala sehemu ya pili. Tumemaliza suna za swala sehemu ya kwanza, ambayo ilikuwa ni suna ni kabla dukhuli fi swala. Sasa hivi tuko sehemu ya pili ambayo ni as-sunna allati fi athna'is swala, suna zinazopatikana katikati ya swala. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, tulishaanza kuieleza kwamba kuna kitu katika swala inaitwa raf'ul yadaini, kunyanyua mikono miwili ni sehemu ya sunna, na tukataja maeneo yanayohitajika kunyanyua hiyo mikono miwili kwa mfumo ule ulioeleza na kuonyesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya kwanza tukasema ni inda takbiratul ihram, pale unapoherimia swala Allahu akbar ni sunna kunyanyua mikono miwili. Sehemu ya pili tukasema inda rukui, pale unataka kwenda kurukuu, pale ni sunna kunyanyua mikono miwili. Sehemu ya tatu inda al-i'tidal, unarudi tena kusimama wima kutoka katika i'tidal, hiyo ni sehemu ya tatu ambayo inasuniwa raful yadain. Sehemu ya nne na ya mwisho katika maeneo yaliyoonyesha mtume SAW yusannu raful yadain inda alqiyam min atashahhud alawwal, ni pale kusimama kutoka katika tashahudi ya kwanza katika kama vile swala na rakaa zaidi ya mbili, kuna rakaa swala ya maghribi au swala ya isha, dhuhri na al-asr. Ama ikiwa chini ya rakaa mbili, basi tashahudi yake ni moja tu. Kwa hiyo hapo kutakuwa na tashahudi mbili kwenye hiyo swala, na kunyanyua mikono ni sunna kutoka katika tashahudi awal. Leo tukiendelea sehemu nyingine ya pili ambayo inazungumzia sunna katikati ya swala, kuna kitu sunna ya tatu ni wad'ul yadil yumna ma asabiha ala ku'id yusra qabidan laha asfal qabidan laha asfal sadri, yani kufunga au kuweka mkono wa kulia pamoja na vidole vyake katika kipingili cha mkono wa kushoto, hali ya kuwa umekumbatisha ule mkono, qabidan, hali ya kuwa umekumbatisha ile mikono yako asfala sadri, chini ya nini, ya kifua. Hii ala madhhabi Imam Shafi'i, ndio kila mmoja katika maulama umefahamu hivyo. Yani tukisema asfala sadri, manake sio ala sadri kwa madhhabi Shafi'i. Ama Imam Abi Hanifa, yeye tofauti, sunna yake ni tahta as-surra, kuweka ile mikono. Na wengine si kwa kufuata madhhabu gani ule ufahamu uliokuja katika lugha, kwa sababu kuna ibara iliyokuja tahta sadri na wengine imekuja fauka sadri.
Kwa wale ambao wanasema fauka sadri, wamekusudia fauka maana yake kipimo cha mwanadamu kutoka chini kuja juu. Wengine wamefahamu fauka sadri maana yake juu ya kifua chenyewe hapa, yani kutokea huko nyuma kujia huko sasa juu ndio fauka sadri. Kwa hiyo hapa utakuta kwamba kuna mapingano au tofauti ya namna ya wadhi, ya wadhi sadri. Kwa sababu fahamu ndio inamfanya mtu aweze ku react na ile kitu chochote kwa ameambiwa. Sasa mfumo wake ni kama vipi, namna ya kuweka mikono, maana yake ni kana kwamba pia tunapokuwa tunaswali kwa madhhabu ya Imam Shafi'i, watakuwa uchukue mkono wako huu wa kulia uweke juu ya quruni. Huu maana yake ni mfupa ambao unaoandamia kidole gumba. Wenyewe wanatuambia ni al-'azmu alladhi yali ibham al-yadi was-sa'idi. Sa'idi ni hii, dole gumba ni hili. Kwa hiyo hapa ndio panatakiwa kuwekwa mkono huu wa kulia, unaweka namna hii, hali ya kuwa umekumbatisha huku katika ni asfala sadri. Asfala sadri manake kifua chetu kinaishia hapa. Kwa hiyo kilugha anasema hapa ni nini? Ni fauka sadri, na hapa ni tahta sadri. Wengine fauka sadri wamefahamu kuweka hapa katikati, kwa maana ya kutokea huku ndio nyuma, huku ni mbele, wakaweka hapa sadri, yani tahta asfala sadri. Hapo madhhabu Shafii unaweka mikono yako hapa, na wako ambao waliofahamu pia kwamba kwa ibada ya fauka sadri kwamba kuweka mikono hapa, ni kifua kinaishia kuweka hapa. Lakini hii sio ni madhhabu yote, ni ufahamu. Unaweza kumkuta mtu mwingine ameweka hapa kwa sababu ile lugha wamefahamu asfal sadri fauqa sadri, ndio wamepata kujua kwamba wanaweka hiyo mikono. Wa akhira ni zote ni sunna. Kwa madhhabu ya Hanifa, yeye hakuchukua kabisa riwaya hizi. Yeye kwake yeye sunna kuweka hii mikono miwili tahta surra. Kwa yeye ni Hanifa akiswali anaweka mikono hivi chini hapa. Mara nyingi kutoka madhhabu Hanafia, mara nyingi wakiswali wanakuwa wanaweka mikono hapa chini. Na hizo zote ni ufahamu wa riwaya tofauti tofauti, lakini haina maana kwamba aliwekwa hivi ndo kapatia, aliweka hapa ndio yuko sahihi, aliweka huko ndo anafaa. Almuradi riwaya zimeayidi, riwaya zimekuja zimeayidi sana kutoka na ile rujuhan, maana kuna kitu kinaitwa yani dalalatu, yani istibat al-ahkam. Unachukua hadithi, aya na mafumu na lugha, je, inakusaidia vipi? Kwa hiyo ikawa inaonekana ni tahta sadri concept, lakini sina uhakika nayo ya baadhi wanaoweka hapa, kwa sababu si madhhabu yote inasema hivyo, ni ule ufahamu. Wanasema kwamba kwa sababu hili eneo ni eneo labda lina sehemu ya haja na nini, ambayo ni concept haina mashiko, haina dalili, wana kwamba wakaweka hapa sawa sawa. Mimi najua umefahamu hivi kutokana na riwaya zilizokuja za kueleza kwamba yudhau yadan tahta fauqa sadri, wengine tahta sadri. Kwa hiyo wakapishana tahta ni wapi na fauqa ni wapi. Sasa ile lugha ndio inakuja kutusaidia. Imamu Shafii alikuwa ni hodari katika swala huwa, kwa sababu alileka vijijini kwa Waarabu ambao walijua lugha sawa sawa, yeye akafahamu kutokana na siyaka ya lugha kukuja ni kwamba ni hapa chini kidogo ya nini, ya kifua. Na kwa madhhabu Shafii una mil kidogo katika moyo, kama kwamba unakamata moyo ndio mikono inapowekwa. Wa akhiran, hizi zote ni sunna jamani, hizi zote ni sunna. Tena kwa sunna tulizoelezwa ni hayati as-sala, hii kuweka mikono hayati as-sala. Kuna wengine wamepokea riwaya irsal, irsal maana yake akishanyua mikono yake kufunga swala anarudisha hivi kabisa, ambao tunaona wenzetu Abdullah ibn Ibad, wao madhhabu Ibadia, wao wanaacha kabisa mikono yao hivi. Na hizi zote ni sunna, hazibatilishi swala jamani, wala hazina mushkila wote. Isije kuanza kupigana kwamba huyu kadha wa kadha mpaka ugomvi. Kikubwa inashirikiwa dakma yaribuka ila wali. Wewe kuna comfortability kukaa hivi ukaika wewe hapa sawa. Ile ukatazwa kisheria, ile ukatazwa kisheria usikae katika haya kana kwamba unacheza. Na usije ukakaa katika swala umekaa hivi ndio unaswali.
haizgan. Lakini kwa namna yote ukiswali haibatilishi swala, kwa hiyo isiwe ni ishu ya kugombana. Kwa hiyo inakutakiwa kwa madhhabu Shafi'i na rujihani dalail ni kufunga mikono hapa. Allahu ta'ala a'lam. Hiyo ni sunna namba 2. Sunna ya 3, an-nadharu ila mawdhi'i sujud, kuangalia sehemu ile unayosujudu. Na kwa madhhabu mengine wamesema ukiwa mbele ya Kaaba unataka uangalie al-Kaaba, lakini Imam Shafi'i kasema la, hata kama ukiwa mbele ya al-Kaaba unataka uangalie mawdhi'u was-sujud, kwa sababu mawdhi'u sujud ndio sehemu ambayo sisi tunakuwa ni pointi yetu ya kukubaliwa, ya kuangaliwa, ya kujituliza. Na nasema ukifocus sehemu moja kuangalia, hata wale watu wanaofanya meditation wale wanakuwa wanaambiwa wakae namna moja, waangalie sehemu moja, wafikirie namna moja, kwamba ina athari fulani ya kuangalia sehemu moja. Waweza kaangalia al-Kaaba kwa sababu Mola akasema zikakushawishi zile taruinati na zile tazinati, ukawa umetoka ukafikiri kitu kingine. Lakini mawdhi'i as-sujud ndio sunna kuangalia kwa namna yote, na hata mfano wake unakwenda kusujudu, sunna pia kuangalia mawdhi'i sujudi. Na scientifically imekuja ina faida kubwa sana. Unapokuwa unafunua macho yako sehemu ya karibu zaidi kuangalia, unafungua macho na unaangalia, yale macho yanaongezeka nguvu fulani ya kuona. Yani si maana kwamba ukienda kusujudu maana ndio ufunge macho yako, ni sunna kufungua vile vile macho hata kama unaenda kwenye kusujudu, yani uangalie pale chini ya kusujudu. Otherwise ikiwa inakuja kitu tena cha kukubabaisha na kukusumbua, unaruhusiwa kufunga kwa sababu ni sehemu ya karibu mno. Lakini kile ukifungua macho yako pia yanapata nguvu, kwa sababu unaangalia, unafungua ile macho sehemu ya karibu zaidi na haina mwangaza, kwa hiyo unapata kuyakuza ile nguvu ya macho kama wanavyosema wana sayansi. Kwa hiyo anasema walau salla khalfa al-Kaaba, hata kama ataswali nyuma ya Kaaba, au khalfa nabi, au ataswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni madhhabu ya Shafi'i. Fayanzur ila mawdhi'i sujudi mutlaqan, ataangalia ile sehemu ya kusujudu mutlaqan, ataangalia sehemu ya nini ya kusujudu mutlaqan. Illa inda qawlihi illa Allah, isipokuwa wakati pale wa kauli illa Allah. Fayanzur ila muhallila, ataangalia kwenye kidole cha nini cha shahada, kwa sababu tunakuwa tunaambiwa swala nzima tuangalie mawdhi'i sujudi, isipokuwa pale tunaposema kwenye tahiyyat pale kwenye tashahhud ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa mtazamo unageuka, baada pale sehemu ya unasujudu unabidi unaangalia kwenye kidole cha shahada. Hivi ndio baadhi ya riwaya zimekuja na maulama wametufahamisha namna hiyo, na kuna ikhtilafu baadhi ya wanachuoni, wengine wanasema sio lazima kutizama kidole cha shahada, lakini kwa madhhabu Shafi'i sunna ni kutizama kidole cha shahada ila ayu salima, mpaka atoe salamu, mpaka atoe salamu. Haya, kumbe mimi nimetangulia kuongea. Sunna inayofuata hapa ya nne ni fathu basarihi wa adam tadhmidhihi, ni kufungua macho yake na sio kuyafunga wakati anapoangalia mawdhi'i sujud. Ni sunna ni kufungua macho yako na sio kuyafunga. Baadhi ya wakati hasa sisi maimamu au wasomaji Qur'ani unakuwa na hali ya kuhifadhi ile Qur'ani. Kwa mara nyingine kwa kutizama wenda kitu kikubesha baisha, wengine unafunga macho, utakuta watu wanasoma namna hiyo wanakuwa wamefunga macho, ile hukumu yake ni nyingine, haibatilizi. Lakini ikiwa hakuna sababu hiyo, inatakiwa ufanyaje? Uwe kama vile kwenye kuyumba katika swala, haitakiwi ukiswali uone yumba yumba, lakini kuna hali fulani zinawachukua watu wanakuwa hawapo kutokana vile na swala na Qur'an na kusoma, wanakuwa kama vile wana sense zaidi, wanaanza kutamayul huna katika swala ile. Ikiwa kwa kukusudia inaharibu swala, ikiwa kwa kutwezwa nguvu haiharibu swala. Siku moja Sayyidina Umar alimwona mmoja katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafanya tasbihi, lakini imekuwa yule mtu ananesa kwa kulikuwa anakwenda huku na kule akirudi. Mtume nani Sayyidina Umar akawa mkali, wewe usifanye hivyo kwa sababu watu walikufuata sheria. Mtume sawa kumwambia dahi ya Umar, fa innahu awwah, mwache kwani yeye hayupo. Yani ile awwah maana yake ametekwa na ile hali ambayo anaifanya.
kuna vitu kivifanya na automatically mwili yetu inakuwa ina stimulation inafuatisha kile kitu chokifanya, hadi maumbile ya kawaida. Kwa sasa kwa jambo la kheri, kwa jambo la shari, utakuta mtu hata akiangalia kitu kadi anapokwenda kuishia mwisho wa kitu, naye anaweza akakifuatisha kwa ile mpaka ajikuta akasimama hivi, yani bila yeye mwenyewe kutaka. Ni ile hali inampelekea kwa sababu ya kuvutwa, jazibia, the magnetis yanampelekea afanye hivyo. Sasa kwenye swala hukumu yake ni tofauti. Ikiwa unafanya kwa kasdan inaharibika swala, ikiwa unafanya kwa kwa kawaida haiharibiki. Ndio yule mmoja alikuwa ameonjwa kwa kupenda makamati sautia, alikuwa ameonjwa na penda sana makamu ya sauti. Katika hizi sauti mzuri ziko na makamu mambo ya bayati, razi, ajemi, sika na nini hivi. Sasa akawa ameswali nyuma ya imamu ambaye anasoma sauti mzuri, lakini sasa kwa kisa kinachochukuliwa akajulishwa yule imamu yule kwamba hapa bwana kuna mtu anaathirika sana makamu. Kwa hiyo kumrahamu akaona asome kawaida yake chini. Akaanza kawaida bismillahirrahmanirrahim. Yule naye akafuatisha akafuatisha kwa chini kwa sababu yeye ndo analewa na makamu. Kwa hiyo kila akenda step mpaka akafika mahala akainyanyua arrahmanirrahim. Na yule mtu na yuko kwenye swala. Sasa hizi ni hali zinawakuta baadhi ya watu, lakini hazichukuliwi hukumu kwa wote. Kwa maana ukifanya kwa sura hiyo kwamba unakusudia kufanya swala yako batil, ila ikiwa ni hali fulani imekuteka, wako watu mubtala namna hiyo, hata feni ile kilia maana hata kuifuatisha ile ndagoma yake au sauti yake ilivyo. Kwa hiyo hapa suna, hata kama unakwenda mawdhi sujud, suna utakuwa ufungue macho yako na usiyafunge, kwa sababu hivyo ndio ilivyopokelewa. Bali kuna hali inakuwa wajibu kuyafunga, na hizi ni hali za watamwizo au maendeleo wa kitu wetu. Unaweza ukawa una swali mara ikawa kwa mfano haramu mako ukiswali, mwanamke anaweza kuswali wanawake wakawa wanapita mbele, kwa wakipita ajnabiyat. Katika madhhabu Shafi'i wanasema kufunga ile macho ni wajibu tena. Sasa kuyaacha wazi sio sunna tena, kwa sababu wajibu tarmidhu kama idha kana amamahu nisa'u ajnabiyat, ikiwa kama mbele yake kuna nani, kuna wanawake watu kando, hadi watu wako kando. Na sasa mara nyingine sio wajibu, lakini yusannu tarmidhu, kwamba ni sunna kuyafunga. Ni vipi? Ikiwa mbele yake ma yushghiluhu, kuna kitu kinamshughulisha, yani mfano picha. Na kama sasa tunavunja sana swali, nyuma ya mtu ana picha swala yake, ile nguo yake ina picha, au msikiti umepamba pambwa vizuri, sasa kila kitu anashuga na ile bismillah ya Uturuki ile, au sio India ile imechora, yani ameshughulika na kitu kama hicho, basi hapa anaambiwa yusanu tagmidhu aine, yani nasuniwa kwa nini, kuyafunika macho yake, kwa sababu asishughulike na kile kitu, bali atakuwa ashughulika na nini, huzuri rabbani, ashuka na hadhrati arrahmani. Kwa sababu tunapoingia katika swala tumeambiwa tuingie ile kiukamilifu, tumuone Mwenyezi Mungu huyu hapa. Na kama wewe uwezi kupata hisia hizo, basi uweke kwamba figa wa Mwenyezi Mungu mimi yuko hapa ananiona, ndio tutakao tuingie ndani ya swala kwa mfumo kama huo. Kwa hiyo hapo itakuwa ni sunna tena yeye kufunika macho, kwa sababu anashushwa na kitu kingine. Lakini ikiwa li ghairi haja maana yake umefanya kitu mukhalif lil sunna. Natakuwa ukiwa na swali uangalie ile sehemu ambayo unasujudu, exactly ile sehemu unasujudu ni wapi, ndio unaiangalia. Kuna siri fulani inapatikana wakati unaswali kwa mfumo namna hiyo, ile meditation inakuwa kubwa zaidi, ile kufocus kwako kwa ajili ya ibada ya swala kunakuwa kubwa zaidi. Sunna inayofuata saktatu salah. Katika madhhabu Shafi'i kuna vitu vinaitwa saktatu as-salah, sehemu gani za kunyamaza kidogo kisha uendelee na prosesi nyingine ya swala. Kwa hiyo kutokana na wakati hatuweza kuzieleza hizi saktatu salah, na kitakuwa ziko sita kwa madhhabu Shafi'i. Kwa madhhabu Shafi'i saktatu salah ziko sita. Kuna wakati unapoanza swala, unapomaliza swala Fatiha, unapoingia sura, unapoenda kurukuu, kuna saktati zinaitwa, yani kinyamazo kidogo uonyesha umetofautisha baina ya hichi na hichi. Kwa hiyo mwezuma kutuafikia inshallah, tuja kuelezana wiki ijayo.
mambo ya sakatatu sala. Leo tujue kwamba tumesoma suna mbili ya kuweka mikono na suna tatu ya kuweka mikono, kuangalia sehemu ya kusujudu, na pia kuyafungua macho na sio kuyafunga. Hiyo ndio suna inayohitajika ndani ya swala. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa wale ambao yastamiuna alqaula fayatabuna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.